Hii ni sehemu ya tano ya simulizi ya maisha inayoitwa Mama Ke Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni George Ayan Mosenya. Mama Ke Mama. Tusimulie. Mr. Simulizi. Siku iliyofuata alfajiri kabisa, mama aliniamsha akaniandalia nguo za kuvaa na kisha safari ikafuatia. Tulianza kutembea kwa miguu kwa mwendo kama wa dakika tano tukaifikia barabara. Tukasubiri gari kwa takribani nusu saa. Gari lilifika likiwa limejaa. Mama akashauri tupande hivyo hivyo. Tukapanda na kujiunga na abiria wengine waliokuwa katika mbanano ule. Njia ilikuwa mbaya sana kiasi kwamba nilikuwa namuonea huruma mama. Kila gari lilipokuwa linayumba alienda huku na kule hadi jasho likawa linamtoka. Ndugu zanguni, sitaki kusema kuwa baba zetu hawana upendo kwetu, lakini acha akina mama wapewe heshima yao kwa upana wa hali ya juu. Wanafanya mambo mengi sana kwa ajili yetu sisi watoto wao. Mama alikuwa anafanya yote haya kwa ajili yangu. Ilikuwa safari ya masaa matano hadi kufika kijijini. Mama alikuwa yuhoi sana. Tuliposhuka ilikuwa yapata saa sita za mchana. Jua lilikuwa kali sana. Mama akaniuliza iwapo nilikuwa na njaa. Kweli nilikuwa nina njaa kali, lakini nilisema kuwa sina njaa. We ngomeni, kuna kamwendo kwenda kwa babu yako. Kama una njaa ni heri useme ule kabisa mwanangu, alinisihi mama yangu. Nilikataa kwa mara nyingine. Safari ikaanza tena. Mama alikuwa amechoka sana, lakini hakutaka nijue. Jasho lilikuwa linamtoka kwa wingi na nilimsikia kihema juu juu. Wakati ule sikuwa na chuki kali juu ya wanadamu, lakini ninapoyasimulia haya nikimkumbuka mama yangu, nawachukia sana wanadamu wa dunia ya giza, dunia ya kujifanya wao ni miungu watu. Tuliendelea kutembea hadi tulipouona mji wa babu. Mama kanieleza kuwa hatimaye tumekaribia kufika. Tulipiga hatua kama kumi hivi, mama akalalamika kuwa kuna kimwiba kimemchoma. Nakumbuka alisema kimwiba akimaanisha kidogo tu. Akainama aweze kukitoa, alijaribu akiwa ameinama ikawa ngumu. Akasema ngoja atembee mbele zaidi, akifika kwa babu atakitoa hicho kimwiba. Lakini hakuweza kupiga hata hatua tano, akadai anajisikia uchungu sana, ngoja tu akaye aweze kukitoa kile kimwiba. Mama akaketi, akatoa pini katika pindo la nguo yake, akaanza kujichokonoa ili aweze kujitoa hicho kimwiba. Ngomeni mwanangu, ujue nilisikia ni kimwiba kidogo ila naumia kweli. Halafu naona weusi tu na kitoa hakitoki. Mama alilalamika huko akitabasamu, kumaanisha kuwa hata yeye anaona tukio lile kama ni mzaha tu. Ikawa dakika mbili, lakini hadi zinafika kumi, mama hakuwa amefanikiwa kukitoa kimwiba kile. Ngomeni, kabla sijalalamika huu mwiba, hamna kitu chochote umesikia? Aliniuliza, sasa alikuwa ameacha kujishughulisha tena kuutoa ule mwiba. Nilifikiria kwa muda kidogo, sikupata mwafaka kabisa wa kitu gani cha tofauti nilikuwa nimekisikia. Hebu fikiria, fikiria kitu gani umekisikia mwanangu. Huu sio mwiba. Hata sio mwiba huu, alisema mama. Sasa hofu ilikuwa wazi katika macho yake. Mama aliponisihi kuwa mtulivu, nikatulia kweli, na hapo nikafikiria kweli kuna kitu cha tofauti nilikuwa nimekihisi. Mama, nilisikia joto, nilimwambia. Mama akapiga mayowe makubwa sana kabla hajanieleza kuwa kuna mtu anaturoga na anataka kuiangamiza familia yetu yote. Nilikuwa mdogo, lakini kuhusu wachawi nilikuwa nafahamu fika. Haya mambo ya kishirikina hata shuleni tulikuwa tukihadithiana, na kuna nyakati yalikuwa yakiwatokea baadhi ya wanafunzi. Ngomeni mwanangu, kimbia nenda kwa babu yako. Nyumba ile yenye bati, ulizia mzee Uwele. Mwambie upesi aje hapa, siwezi kusimama ngomeni. Mguu unawaka moto. Kimbia mwanangu,
kimbia na njia nzima mwambie Mungu awe na sisi. Mwambie Mungu hatutaki kufa kwa dhamira ya mwanadamu. Mama alinisihi. Nikakimbia sana huku nikikumbuka kusema kama alivyonisihi. Nilimwambia Mungu awe na sisi. Nilifika katika ile nyumba na kuulizia kwa mzee Uwele. Aliyenipokea akanieleza ni kijiji cha mbele nikimbie kuelekea mbele zaidi. Nitakutana na nyumba nyingine ya bati. Kwa sababu ya kupagawa, niligeuka na kutaka kukimbia kama alivyoniagiza, lakini mara nikajisikia mwili wangu wote ukisisimuka vibaya mno. Kuna kitu akili yangu ilikuwa imekitambua, nikajaribu kukimbia mwili ukawa mzito, na hapo nikaamua kugeuka kama mwili ulivyotaka. Naam, ilikuwa kama akili yangu ilivyohisi, yule aliyenielekeza hakuwepo tena eneo lile. Na nina uhakika kwa sababu nilimuona na kumsikia. Aliyenipokea na kunielekeza ni yule mwalimu aliyenichapa kiboko mkono ukalemaa kwa juma zima. Ni yule mwanamke ambaye baba alisema kuwa walikaa naye garini na hatimaye akapoteza maisha, na ni yule yule niliyemuona akiwa katika msafara wa kuaga mwili wa baba. Hatimaye nakutana naye tena huku kijijini. Nilibaki nikiwa nimesimama wima nisijue ni kitu gani cha kufanya. Nikiwa nimesimama vile vile, damu ikanichemka sana. Akatoka ndani mtoto wa kike, akaniuliza ninatafuta nini pale. Huyu ndiye aliyenirejesha katika ulimwengu wa kawaida tena. Nikamuulizia mzee Uwele, akaniambia yupo ndani amelala. Nikamueleza kuwa mimi naitwa Ngomeni na nimetumwa na mama upesi sana. Yule mtoto akaendelea kuniuliza maswali mengi mengi. Nikaona ananipotezea muda, nikaita kwa sauti ya juu. Babu akatoka nje, kumbe hata hakuwa amelala. Aliponiona tu akanitambua, japokuwa sio kwa jina, lakini alijua tayari damu iliyopo pale inamuhusu. Akaniuliza mimi ni nani, nikajieleza. Na sikusubiri aulize nini kilichonipeleka hapo ama nimefika na nani. Nikajieleza kila kitu kuhusu mama upesi upesi. Mimi nilikuwa bado kijana na ningeweza kukimbia zaidi ya babu, lakini ajabu babu alitoka mbio kali akielekea huko nilipomwelekeza mama alipo. Alifika na mimi nikafika. Mama yangu alikuwa sio mweupe sana, lakini ungeweza kumuita mweupe katika kundi la weusi. Basi ilikuwa ni kazi rahisi sana kuona mguu wake jinsi ulivyokuwa mwekundu. Mama alikuwa anatokwa jasho na alikuwa ameuma meno yake sana, kumaanisha kuwa alikuwa anaumia. Babu alipiga mayowe kwa nguvu sana, alikuwa amepagawa pia. Kelele zake ziliwafuta wanakijiji. Acha bwana, kijijini kuna ushirikiano, mjini unafiki ndo umetanda. Watu hawakulazimishwa, walifika eneo lile kumshuhudia mama. Wakambeba mama yangu huku akilia kilio na machozi na kamasi vyote vikimtoka kama mtoto mdogo. Ukimuona mtu mzima katika hali hii, tambua kuwa anaumia sana. Kilio cha mama kikanifanya na mimi niungane naye katika kulia. Nililia sana kwa sababu licha ya utoto nilitambua kuwa kuna jambo lisilokuwa la kawaida lilikuwa linatokea kwa mama yangu. Mama alipelekwa kwa bibi mmoja ambaye alikuwa hajiwezi hata kusimama bila kutumia mkongojo wake. Bibi yule alimminyaminya mama mguu wake, kisha akautazama na kuanza kuongea kikabila. Sijui hata alichokuwa anasema, ila ni babu alikuja kunieleza katika siku za usoni kuwa mama alikuwa amewekewa tego la kuua. Na kama isingekuwa kuwahishwa kwa yule bibi, ilitakiwa afie pale pale akiwa ameketi chini. Tiba iliendelea kwa masaa mengine manane zaidi. Hali ya mama ilikuwa mbaya. Hatimaye yule bibi naye akasalimu amri, akasema alipofanya ndio mwisho wa utaalamu wake. Mama akabebwa na kupelekwa kwa mtaalamu mwingine. Kila muda mama alikuwa akiniita na kuninongoneza kuwa nimuombe sana Mungu amuokoe, kwani anajiona hana namna yoyote ile ya kuiona kesho. Mara nyingine aliniita na kunieleza kuwa nisome sana kwa bidii ili niikusanye familia yangu iendelee kuwa moja siku zote. Maneno haya ya mama niliyefananisha na maneno ya kwenye filamu pindi muhusika anayeigiza kuumwa anapokaribia kukata roho. Nililia sana hakika, kwa sababu niliiona waziwazi hali ya hatari. Tulipofika kwa mtaalamu wa pili, huyu alimchanja mama ili amuwekee dawa.
Ajabu damu ya kijani ikamtoka mama. Mtaalamu yule akaruka kando na kuongea lugha zisizoeleweka, na hapo akataja kitu kama skadi ama vinginevyo, ila nakumbuka alisema skadi. Hakuendelea tena kumwekea mama dawa. Badala yake aliuliza ikiwa katika umati ule yupo mtoto wa mgonjwa. Babu akanishika mkono na kumuonesha yule bwana ambaye ni tabibu wa kijijini katika sekta ya tiba asilia. Yule tabibu akaniita na kuenda kusimama na mikando. Akaniuliza swali moja huku akitetemeka. Oh, unamuamini Mungu? Nikakiri kuwa ninamuamini. Wewe ni mtoto mdogo. Wewe ni sawa na malaika tu, japokuwa sio katika kiwango cha mtoto mchanga. Sogea pembeni pale, kaa kimya, mwambie Mungu hautaki mama yako afe katika namna hii ya mkono wa mtu. Mwambie Mungu hautaki kuwa yatima. Nenda sasa. Akanisogeza kando. Ndugu zanguni, hii sio simulizi ya dhahania. Yalinitokea haya. Nikafanya kama alivyoniagiza, nikafumba macho. Nikasema maneno yale kama mara tano hivi. Wakati nasema maneno yale, nikasikia zile sauti zilizosema katika sikio langu siku ile shuleni. Sauti hizi zilifoka sana na kusema kuwa zinatoka kwa muda tu, lakini zitarejea. Nikapatwa na fahamu zangu, sauti zile zikiwa zimepotea. Nikageuka na kuukuta ule umati ukiwa umemzunguka mama. Sijui kuna jambo gani lilikuwa linatokea, lakini nilipatwa na hofu kwa jinsi walivyokuwa wakihangaika huku na kule, huku wamemzunguka mama. Nilihisi jambo baya ambalo sikutaka litokee lilikuwa limetokea. Nilihisi kuwa mama yangu alikuwa ameaga dunia. Jifunze na kusihi tena. Wapo wanaoishi wakisema hawana dini wala imani yoyote, na hawa wanajiita wapagani. Naam, si tatizo hata kidogo kuinama chini huku ukijitazama miguu yako na kisha kufungua kinywa chako na kusema hauna dini. Lakini tafadhali usije ukajipa ujasiri wa kunyanyua kichwa chako juu na kisha kusema hakuna Mungu. Na kusihi, tafadhali zingatia haya. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya tano ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mamake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni George Ayan Mosenya. Hii ni Mamake Mama. Mr. Simulizi.